na punda ambaye tena tuko na ngamia pia. Sasa huko tunashinda mbili na tatu za mbili kisimu. Ukiona kama jirani ni kali, unaweza kuja, unaweza kaa huko kitu kama miezi tatu. Ya ine kuja hapa, unakuja kitu kununua kitu sabu, unala moja na kupelekea watu chakula. Tunaweza kupita kilomita kama 25 kilomita. Unachaguliwa na committee. Naambua kuna kazi kubwa na KPR kubeleni. Sasa hiyo KPR ni kuchunga nchi. Sasa hii vile ilikuwa kulikuwa na uoga mingi. Na tunaogopa Turkana pamoja na Borana. Sasa hiyo ndio tumekuwa hii kulinda nchi. Sasa sasa hii tunachukua tuko wengi tukiwa na bunduki huko. Alafu tunachunga tu mahali. Kitu chochote kitatokea sisi ndio tunapoesha. Na uwezo sasa ni tukabila. Unasema ni mturkana, ni msambura vana. Au unaunganisha tuseme tukae na amani. Hiyo ndio vile tunapata bunduki. Alafu unatoa, unaambia bunduki ukawa. Unaweza unaenda kuchunga mali yako peke yako. Unachunga nchi.